liberating the people of Kenya. Kwa hiyo hatuwezi kutishwa. Hatuwezi kutishwa. Tarehe 20 tutaonana wao ana kwa ana. Tena tumesema yote ambayo itaguzwa. Jana nimeona ile moja yao kusina itwa siji Dennis Itumbi yao Itchetha. Dennis si Itumbi. Anaandika nimekuwa na mkutano ya kupanga kwenda kuvamia biashara ya Wakikuyu. Hiyo ni upuzi mtupu. Nataka wafanye biashara wa Kikuyu wasiwe na hawasiwasi yoyote. Usihangaishe na hiyo porojo. Sisi tutalinda biashara ya kila mtu. Wakikuyu ni wa Kenya. Wakikuyu walinipigia mimi kura mingi zaidi. Sisi hatuwezi kuharibu biashara ya mtu yoyote. Sisi tunataka kuboresha uchumi. Tunataka kueneza ajira kwa Wakenya. Hatuwezi kwenda kuharibu biashara ya mtu mdogo. Sio wao ndio walikuwa nasema tu tunatetea hasla. Sasa hiyo lugha hasla imeenda wapi? Imeenda wapi hiyo lugha hasla? Ilikuwa yora ni porojo tupu. Sisi hatuna haja na mtufanyi biashara ya rejareja. Mtufanyi biashara kubwa kubwa. Hawa watu wanaajiri wetu watu wetu. Kwa hivyo sisi tunasema sisi tuko na shida na serikali ya Bwana Ruto. Na tutaonana nao ana kwa ana. Maana yake kwanza wao hawakushinda uchaguzi. Anasema ati IBC alisema. Hello? Hello? Anasema ati IBC ilisema. IBC ilisema ati Ruto alishinda. IBC ilikuwa na wanachama 7. Ngapi? 3 walisema Ruto alishinda. Lakini 4 walisema Raila alishinda. Sasa atuambia waamuzi wa IBC gani? 3 na 4 ipi ni mingi zaidi? Ipi ni mingi zaidi? 4 walisema Raila ndiye afanya nini? 3 walisema ni mdani alishinda. Sasa nani alishinda? Nani alishinda? Isitoshe, tuko na washahidi ya kutosha ya kuthibitisha kwamba Bwana Ruto hakushinda. Tumwambia kama wewe unasema la, fungua sava. Fungua sava. Fungua sava. Fungua sava. Akapo anakubali afungue sava, nione mkono hapa. Hii maneno haitaisha, waseme nini hata waseme nini mpaka mwisho watafungua sava. Mpaka mwisho watafungua sava. Itaonyesha kwamba Bwana Ruto alipata kura 5,500,000. Sisi tulipata 8,100,000. Kwa hivyo washindi ni nani? Shindi ni nani? Kwa hivyo sisi tumetaka nyinyi mkae gangari. Sisi tumesema tutaboresha uchumi. Tulisema tukishika hatamu ya utawala watoto watasoma bure. Sisi tulisema namna hiyo. Alikasema wale maskini wale